Natumai ubuheri wa afya ninayekupitisha katika utabiri wa hali ya hewa. Ninaitwa Tabu Kwedilima. Picha zetu za angani zinaonyesha hali ya unyevunyevu unaotokea bahari ya Hindi na kuamba katika mwambao wa pwani mpaka kusini mwa nchi yetu. Usiku wa leo tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika ukanda huu wa pwani, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, mkoa wa pwani, Lindi, Mtwara, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na visiwa vya Mafia, na kuacha sehemu kubwa ya nchi yetu ikiwa bado ni kavu. Kesho tunatarajia ongezeko kiasi la mvua katika ukanda wote wa pwani, kwa maana ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, pwani, mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na visiwa vya Mafia. Lakini mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mvua na vipindi vya jua. Maeneo ya Songwe, Mbeya, Njombe pamoja na Iringa tunatarajia mvua nyepesi na vipindi vya jua. Lakini Ruvuma, Geita pamoja na pale Kagera tunatarajia nako hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Rukwa, magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia vipindi virefu vya jua. Hali kadhalika maeneo ya Mara, Simiyu, Mwanza pamoja na Shinyanga. Na huu ndo mwisho wa utabiri wetu wa hali ya hewa. Asante kwa kuwa nami, usiku mwema.